mtazamaji wa tng moja ipo kati ya maswala ambayo sasa hivi yanaendelea kuleta mfurukishano um, vile ama mvutano kwenye serikali ya kenya kwanza ni swala lake naibu rais rigathi kashagwa menendo yake imeanza kubadilika hii ni baada uh, ya kupigania swala la jambo ambalo kidogo limeleta mvutano kwa serikali ya kenya kwanza kidogo ambapo kunaonekana kuwa na tofauti lakini cha hajabu zaidi kwamba na pia kutofautiana na baadhi ya viongozi kutoka eneo nalotoka eneo la mlima kenya jambo ambalo sasahivi huenda likatikisa utendakazi wa serikali maanake unafahamu kwamba siku zote wakati ambapo watu wapo ndani ya serikali moja na kidogo wazungumzi wa TNG itu ambacho kinakopa taarifa tu zinapo ajiri tafadhali usipitwe jina langu mimi ni omache na mtazamaji unafahamu kwamba hivi karibuni ama takriban miezi miwili ambayo imepita umekuwa kama vile ni tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa <coughs> katikati mwa serikali ama ndani ya serikali ya kenya kwanza hii ni baada ya swala lake naibu rais kuzungumzia mambo ya ugavi wa rasilimali kwa kwatokana uh, na idadi ya upigaji kura na baadhi ya maswala vitu ambavyo baadhi ya viongozi wengine hawakubaliani naye jambo hili limeonekana kuwa kuleta tofauti za kisiasa ndani ya serikali ya kenya kwanza kutokana na vile ambavyo watu wangetarajia serikali na upinzani kwani upinzani wamenyamaza ndani ya serikali kuna kelele vile jambo ambalo wengi wanahisi kwamba naibu rais basi huenda akatatizika ama serikali ikawa na wakati mgumu wa kuupa wananchi ili waweze kuja kukisha kwa kwamba wanapatiwa huduma ambazo zinastahili lakini hiki ni kipi ambacho kinaendelea karibu kwenye TRG, kituo moja kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri tafadhali usipitwe na habari jina langu mimi ni Omache na mtazamaji ukiwa we ni mfuatiliaji wa siasa za umu nchini kenya basi unaendelea kushuhudia kipi ambacho kinaendelea kujiri sua kwenye maswala ama mikutano mbalimbali mbali, ambapo viongozi hao wa kisiasa wanaendelea kuenda kuja na kutoka jambo hili ama mambo ambayo yanazungumziwa pale siku hizi wanapeana cheche za moja kwa moja punde zaidi ama hivi karibuni sana ni pale ambapo uliona katika eneo la jeri kulishuhudiwa na kisasa katika kanisa ambapo viongozi waliambiana macho kwa macho huyu nikimzungumzia gavano wa kaunti ya nyeri higa na waziri wa usafiri na barabara wa uchukuzi na usafiri ambaye ni waliweza kupeana maneno ana kwa ina inamaana kwamba mmoja ni wafuasi wa rais william ruto wengine ni ndani wake naibu rais huku uh, naibu rais pia menendo yake na hulka zake hivi karibuni pia ikileta uh, kumchanganya zaidi kwa wananchi kwani hatahapo jana ulimwona amebeba begi na kutumia ndege la kenya airways usafiri wake jambo ambalo wengi hawakulitarajia manake um, walihisi kwamba ilikuwa kidogo ni pr uh, kutokana na wanasiasa unafaham kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa pr And of course, sasa hivi uh, ni jambo ambalo linaleta joto lakizaidi la, uh, la sana na pia ukiangalia kwenye uh, uh, mitandao ya kijamii especially ya baadhi ya viongozi na baadhi ya blog kutoka eh, mlima kenya wana ama wanavyoandika kidogo kuna tofauti sana pale kwenye mlima and of course ukitazama pia mtu kama vile dennis itumbi aliweza kuingilia rasmi uh, usafiri wake naibu rais jana uh, na kuweza kusema mambo fulani mpaka kaita KQ, uh, stage ukifuatilia pale kwenye post ambayo natakuwa nakuwekea hapo kwenye screen ama ukitazama so, ndo baadhi tu ya na najiri manake wanasema kwamba kuna kitu ambacho akiko sawa na hiki kinaweza shuhudiwa kabisa ukifahamu kwamba rais ni wapo kati ya watu ambao alifahamika zaidi kumpa uh, pongezi na kumsifia rais william ruto sana popote alipokuwa akienda baada ya kuchukua tamu za uongozi na kumkemea zaidi zaidihuruenyat aliekua rais nne wa taifa la kenya lakini sasa hivi bado hajaweza kuonekana sana akimsifia rais william ruto na ni jambo ambalo linaleta mshangao um, wori sana to the kenyans ama kwa wakenya maanake walimzoea rais william ruto anaongea anasema hivi serikali ya maombi mambo kadhaa kadhaa lakini siku hizi anasema kwamba yeye hasemi sana kumaanisha kwamba ikiwa semi sana basi huenda kuna baadhi ya mambo tu ambayo yapo pale ambayo yanapaswa kuangaliwa kwa undani sana lakini hapa siasa zinaendelea kunoga zaidi kikubwa ni kwamba uh, uh, ni dhahiri shairi kwamba naibu rais hayuko sawa uh, ama pia kuna mambo hayaendi sawa manake hata ukimtizama chinzi na namna ambavyo pia mbunge wa aliandika pale jana Oscar sudi kuhusu ule adviser wake alimchomea kidogo vile kwenye pale ukitizama ama ukienda kwenye mitandao ya kijamii yake Oscar sudi na kutizama pale kwamba ama ukumbuke kwamba wote wapo serikalini lakini wanazungumza from different scripts ama uh, wanazungumza lugha tofauti ndio baadhi tu ya maswala ambayo sasa hivi yanaendelea kujiri endelea kusubscribe hapa kwenye tng manake mi nitakuwa kukudondoshia ni kipi ambacho kinajiri hasa hapa kwenye uh, ulingo wa siasa na baadhi tu ya maswala lakini kuna mambo hayapo sawa and this might hinda delivery to the citizens especially services manake ukikumbuka vizuri um, wakti ama tangu mwaka 2013 kumi wakti ambapo serikali ya jubili ambayo ilikuwa inongozwa na rais wa mstaafu wa awamu ya nne rais uhuru kenyatta walivyokuwa na tofauti na rais william ruto wakati wa kipindi cha pili ambapo baada ya andk kulikuwa na gogoro kidogo na ikatatiza kuweza kufulfill ama kutimiza zile ajenda zao nne ama the big amah agenda kwa asilimia fulani jambo hili likiwa limeanza sasa hivi naye naibu rais rekedhikashagw basi ikiwa watazungumza mapema basi huenda mambo ama moja yakaumia ama mambo yakaenda mrama kidogo maanake ni tayari ni chini sasa hivi ya miaka miwili tangu tutoke uchaguzi na ni mapema sana takriban mwaka mmoja na miezi kumi moja hapo kumi ya, and of course ndo baadhi tu ya maswala ambayo yanaendelea kujiri kwenye siasa aendelea kusubscribe hapa kwenye jiji na la langu ni umache tutakuwa na kupasha zaidi lakini ningependa pia kujua maoni yako shukrani zaidi kwa kuendelea kutazama video zetu